anza kupitia katika nchi nyingine kuuza samaki zetu ambazo ndo pato kuu katika eneo hili la Ziwa Victoria na kwa nchi. Jiji la Mwanza imekuwa kama center Afrika Mashariki. Ukizungumzia Kenya, Uganda na Tanzania na nchi za jirani kama Kongo, Burundi zote zinategemea Mwanza. Kwa hiyo ni mipango ya serikali katika kuongeza ukubwa wa uwanja wa Mwanza. Kwanza umiti soko la Afrika Mashariki na kuwezesha mizigo mingi ipitie kwenye kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kwa hiyo serikali ina mipango nao. Inasemekana kwamba Sangara ambapo ndio zao kuu la ziwa hili inatokomea zao hili. Tunasema samaki wanaouzwa ambao ndio biashara kuu ya Ziwa Victoria. Samaki wanaouzwa nje ya nchi ni Sangara. Wanatokomea. Mwaka 2000 ilikuwa zaidi ya tani milioni 1.3 katika ziwa hili. Sasa hivi inasemekana imefika tani 360,000 mwaka 2010. Unalizungumziaje swala hili? Asante, ni kweli kwamba samaki walipungua. Lakini kutokana na mikakati imara ya serikali sana sana katika kusimamia rasilimali ya uvuvi, sasa hivi samdomo amesema zimefika tani, kuna tani zaidi ya 360,000 katika ziwa Victoria. Zilipungua chini ya tani 360,000 kutokana na ile nguvu ya uvuvi kwenye ziwa Victoria. Kwa sababu wakazi wengi wa kandokanda ya ziwa wanategemea uvuvi katika kupata kipato chao cha maisha kila siku. Kwa hiyo wengi waliingia ziwani, ikiwepo na wale ambao wanatumia zana haramu. Lakini serikali baada ya kulitambua hilo wameimarisha ulinzi, ndio maana kuna vikundi vya BMU, vile vikundi vya ulinzi wa rasilimali katika mialo unasaidia kulinda ziwa Victoria. Sasa hivi samaki wameongezeka na hawapungui tena. Kwa mikakati hiyo tulioanza nayo, tuna imani kabisa swala la samaki kupungua tena halitakuwepo, ndio maana linaanza na tunalilinda. Tunasimamia kwamba samaki sasa waongezeke na si wapungue. Hilo moja moja kwenye sheria zetu za uvuvi, sheria namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni yake mwaka 2009 inaagiza kwamba sasa ni wajibu wa wananchi wote na viongozi wote na wavuvi wote kuhakikisha kwamba samaki anayevuliwa ni yule anayetakiwa kwenye kiwango kinachokubalika. Kwa mfano Sangara anaruhusiwa kuvuliwa Sangara mwenye sentimita 50 kama ulivyoona hapa mbele, kwamba yule tuna imani kwamba yule samaki sentimita 50 ni samaki anamaanisha kuwa tayari anaweza kuzaa. Kwa hiyo tunavua wale wakubwa na tunaacha wale watoto ili wafikie kipindi cha uvuvi cha kukua nao wavuliwe. Kwa hiyo tuna hakika kabisa swala la kupungua kwa samaki halijajitokeza tena kwa mikakati ambayo idara ya uvuvi inavyo na serikali walivyoamua kufanya katika kulinda rasilimali ya Ziwa Victoria ambayo linasaidia wananchi wengi kando kando ya ziwa na maeneo mengine ambayo wanatumia samaki kutoka Ziwa Victoria. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni mimi na Tanzania. Tumemsikia bwana Kamata ambaye ni afisa jiji katika shughuli swala hili la mambo ya uvuvi katika eneo la Victoria. Amezungumzia mambo kadhaa, lakini bado tunaye, tunataka kujua swala zima la mazingira. Anasema kwamba wanaahidi samaki wataendelea kuongezeka, lakini vile vile uongezekaji au ongezeko la samaki katika ziwa hili Victoria linategemea sana utunzaji wa mazingira. Je, ana lipi la kuzungumzia katika masuala ya mazingira? Ukizungumzia mazingira, jiji la Mwanza limeshapata ushindi mara 5 mfululizo kwa ajili ya kutunza mazingira, usafi wa mazingira katika jiji la Mwanza. Vile vile katika viwanda vyetu vya samaki, kama ulivyosema kwamba viwanda vinachafua na wakazi wa Mwanza, viwanda vyetu vya samaki vyote wamefanya kitu kinaitwa impact assessment, kwamba kabla hakijaanzishwa kina utaratibu wa kukaguliwa kuona kwamba maji machafu au takatoka kiwandani zinasimamiwa vizuri zisiingie ziwani. Kwa hilo kwenye viwanda vyetu havipo. Na kama ulivyosema, wakazi wa jiji la Mwanza, nadhani umefika Mwanza hasa lile eneo la Isamilo, wanasema wenye hela wanakaa watu kule Isamilo ndio wenye, lakini kwa mazingira ya Mwanza ni miamba, kwamba mtu kutoka meta 5 kupitisha drainage meta 5 au 10 kwenda ziwani haiwezekani kutoka na muundo wenyewe wa jiji la Mwanza. Na vile vile jiji la Mwanza wameisha utaratibu wa ule waste sewage system. Kuna mfumo wa maji taka kuingia kwenye muundo maalum ambao tayari umeshaanza ndani ya jiji. Kwa hiyo wakazi wote wa Mwanza takataka zao zinaingia kwenye mfereji, inapita kwenye mfumo wa halali mpaka hapo eneo la 77 pale. Ndio kuna sehemu dampo kubwa ya maji machafu. Kwa hiyo maji ya machafu katika jiji la Mwanza tumedhibiti hayaingii ziwani moja kwa moja. Yanatoka kwenye viwanda au kwenye makazi ya watu wa Mwanza. Kutokana na sababu hizo mbili nilizokuambia, viwanda vyenyewe vimedhibiti na wananchi kutokana na jiji la Mwanza limetengeneza mfumo ambao unadhibiti maji machafu aidha kutoka kwenye vyoo, kutoka maeneo yote yale ya mkusanyiko wa maji machafu kuingia kwenye mfumo ambao unakubalika kisheria, hatimaye yanatengenezwa na rusha kiziwani yakiwa ya kisalama na masafi. Sangara, inasemekana Sangara ni laana ya Tanzania, laana ya Ziwa Victoria katika swala zima la mazingira. Unazungumziaje hilo? Sangara sio laana, Sangara ni neema. Kama nilivyosema kwamba serikali inapata mapato makubwa kupitia samaki aina ya Sangara, hata wananchi wenyewe wamenufaika na uwepo wa Sangara, kwa sababu miaka ya nyuma Sangara halikuwa hayupo, watu hawakuwa na kiuchumi. Sasa kama unavyoona katika mialo yetu, wavuvi wengi wamejiingiza kwenye swala la uvuvi wa samaki, kwa hiyo wanapata faida kubwa kuliko samaki aliyokuwepo. Na vile vile uwepo wa samaki Sangara sio kwamba ametoweka samaki zote. Kwa mfano furu wanaanza kupatikana sasa hivi kwa ulinzi wa rasilimali mzuri kwenye hizo BMU. Samaki wengi ambao walikuwa wametoka sasa wanaanza kupatikana. Viwanda viko vingapi mkoa wa Mwanza?
Katika mkoa wa Mwanza tuna viwanda saba vinavyochakata samaki. Ila katika nchi, katika kanda ya Ziwa tuna viwanda 11. Ukiweka Mara, ukiweka Kagera. Lakini Mwanza inaongoza kuwa na viwanda saba. Kipindi ni mimi na Tanzania. Nipende kuchukua fursa hii kushukuru jiji la Mwanza ambapo wameweza kutusaidia na kuhakikisha tumefanikisha safari hii ya kuja hapa kuzungumza na baadhi ya wanakamati wa eneo hili la Kayenze. Ni moja ya beach management unit, sehemu ambazo ni muhimu sana katika eneo hili la Ziwa Victoria. Wameongelea mafanikio, wameongelea matatizo, wameongelea changamoto na ombi lao tumelisikia. Tanzania, tunakula wengi samaki, lakini kuna wale walioko katika eneo hili. Wanatulindia samaki wetu, wanatulindia mazingira yetu. Basi ni wakati wa kuwasikiliza, tuweze kuwasaidia waweze kuisaidia nchi katika uchumi, waweze kuisaidia jamii iendelee kupata samaki. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Kim Magawa, fundi mitambo na kamera kuu wangu ambaye tumetoka naye Dar es Salaam. Nipende kumshukuru Amidi Abdul Rahmani kutoka Dar es Salaam, msimamizi wa kipindi hiki. Ni mimi Hoistem nikiwaletea kipindi hiki cha Ziwa Victoria kutoka eneo la Ziwa Victoria. Endelea kutizama kipindi cha Channel 10. Tuonane tena siku nyingine. Kwaherini kutoka Mwanza.